Baba ni mkulima. Babe. Kwana tuendi? Na mimi mazai. Na bibi ni miti changamoto mama. Kwani nitakuacha bwana? Chenzi sana. You are coming if you are not na umukam. I wonder. Ali ye mzabibo. Jesus. Jesus Christ. Sentara boyan sama. Man. Mwa. Even men is as easy men. I wonder. Even on another church. Wanasema we should be disciples of Jesus. Simbo. Yesu alikuwa na makoko. Yesu alivaa nguo fupi. Mama ya Yesu alishaivaa nguo fupi. Nenda kuomba. Hata ni kwa Steve mingi. Sasa tukishafika huko church, let's say tuko huko sasa church. Alafu ndio huyo pastor nione mimi na wewe tunaingia hivi. Atanifikiria aje? Our judge just called. We're just going to pray. That's all. Alafu mimi ndio wewe sasa niko pale kwa nini kwa madhabahu nasema haleluya na ile bibi yangu ndio wewe unavenye unavaa chenzi sana. Alafu unexpect ni kuwe tu munini mupolitism. Alafu unexpect tu ni kiongozi. Wanafanya nini? Wanaenda kufanya nini? Unachelewa. Wanaenda nani kama mavaa hivi? Imagine it's fast. Number 1, uende na makoko. Simbo. Number 2, uende na hizi vitambaa zenye umevaa hizi. Simbo. Wala venye mimi nimevaa a very good boy in the kulot. Mimi ni bad girl. Hawezi enda na hivi venye umevaa bana. Mimi hiyo nimekukataza hakuna pale tunaenda na wewe. Hata wewe unataka total deliverance. Simbo. Simbo. Rudi uko ndani vaa vizuri. Sura hii, chura judge na nani? We're going to church, babe. Ukiwa umekaa hivi kama kuku yenye imenyeshewa. Enda huko toa nguo bwana, kama utaki niende peke yangu. Simbo. Mambo ni mangapi? Either ubadilishe nguo yenye tunaenda na wewe church ama niende peke yangu. Simbo. Babu nini? Don't babu me. Chae. Don't babu me. Ala. Enda pale badilisha nguo ama iwaje. Simbo. Enda, uwezi enda hivi alafu ndio vijana wa keyboard wakicheza wanakuangalia hivi. Hakuna. Enda huko ndani badilisha nguo. Alafu kanakuja wanami, I'm ready. Mabua. Enda huko ndani badilisha nguo. Kimundo kinavaa tu ni kama kinaenda koinani. Alafu saa hiyo tunaenda church. Chenzi sana. Toka nje kama utaki kwenda church ubaki. I wonder. Na mimi nikijua hivi ndio utafanya sitakuwa naenda na wewe church. Pita hapa. Ni nini una complain? Wanapanga kunimaliza. Oya, babu songesha nguo venye ilitengenezwa. Huyo mtu hakuwa mjinga. Songa hapa nikwambie. Continue. Unajua hata unakaanga tu kwamba mwiko. Songa hapa. Mtu mwenye alitengeneza hii nguo ikuwe hivyo alimaanisha iko hivyo venye iko. Ni nini unasongesha juu? Funga hii nini? Hii ni church unaenda bwana uende koinange. Tengeneza mkono vizuri kwa. Unaona mimi kuna pale penye unaona ngozi yangu? Eh? Alafu unaenda church umevaa hapa kanguo kingine ni kama. Chenzi sana. Haya kuja hapa nikutreni tukifika church unaanza songa hapa. Hizi visichana za Nairobi huku ni mchago. Okay. Unaweza kaa venye unakaanga huko. Simbo. Tukifika church hizi vitu za kutembeza kama punda hivi kwa madhabahu mimi sitaki mchezo ndio number 1. Continue number. Ngoja ndakuweka. Rule number 2. Eh? Inafaa u make sure hapo ni church ukae urelax. Hemu relax. Alafu hizi vitu zako zilizoshafika church sasa ndio unaanza kurusha hizo nywele zako hivi. Urushe kama bado tuko hapa. Ni sawa? Simbo. Sitarudia hiki kitu. Ah, pita tuone. My lord. I wonder. Hey, utaka makeup usiku. Allah.